Please. I saw yesterday in Kakamega the insults formed half of the meeting. There was less mention of BBI than mention of Ruto and his home in Sugoi. I want to tell those friends of mine, there is no need to hurry. I will need people to campaign for me later. Let us finish with BBI. Kwa sababu wengi walienda huko sijui wananifanyia campaign, kwa sababu nilikuwa nasikia wanasema Ruto, Sugoi, sijui Ruto, sijui. Wangoje kwanza, kama wanataka kunifanyia campaign, wangoje. Tufanye kwanza hii BBI. Wakenya watoe maoni, alafu namna hiyo ikae vizuri, alafu hiyo ingine itafuata baadaye.